majina naitwa Joseph Julius. Nafanya kazi na Restless Development Tanzania kama kijana mtetezi wa haki za vijana katika masuala ya usawa wa kijinsia na upatikanaji wa huduma rafiki za afya ya uzazi kwa vijana. Mimi ni kijana mtetezi ambaye natetea haki za wanawake. Naamini kwamba upatikanaji wa haki za wanawake na usawa wa wanawake kwenye jamii utaletea maendeleo endelevu jamii yangu. Huyu ni kijana yoyote ambaye alipatiwa mafunzo ya ukusanyaji takwimu na uendeshaji wa kampeni ya kuwajibisha wafanya maamuzi ili waweze kutekeleza upatikanaji wa usawa wa kijinsia na waweze kuboresha huduma rafiki za afya ya uzazi kwenye jamii. Na ukweli ni kwamba hii ni kazi ya kujitolea ambayo nimeifanya na Restless kwa miaka 2 na imenipatia fursa na imenifungulia uwanja mpana wa kuwa sehemu ya utatuzi na kuwa sehemu ya kuleta mabadiliko kwenye jamii yangu ambayo nilikuwa nataka kuyaona kwenye jamii yangu. Takwimu zinaonesha kwamba 27% ya mabinti waliopo Tanzania wenye umri wa miaka 15 hadi 19 ni wajawazito na baadhi yao wapo kwenye uzao wa kwanza. Hiki kiwango kikubwa cha mimba za utotoni, mbali na sababu nyingine, kinachangiwa kwa kiasi kikubwa na ukosekanaji wa huduma rafiki ya afya za uzazi kwa vijana. Pia mabinti wanashindwa kuwa na maamuzi stahiki juu ya miili yao. Na kwenye huu ukanda wetu wa kusini mwa jangwa la Sahara, ikiwemo Tanzania, binti anapogundulika kwamba amepata ujauzito, anafukuzwa shule, hawezi kuendelea na masomo. Kwa hiyo ili swala limekuwa likiongeza gepu la kukosekana kwa usawa wa kijinsia kuliko kulipunguza. Kwa hiyo nilipenda kulielezea hii changamoto. Kuhusiana na uhusiano wangu moja kwa moja na hii changamoto ni kwamba nimekuwa kwenye jamii nikishuhudia tatizo hili la mimba za utotoni. Mbali zaidi ni kwamba hili tatizo lilikuja likawazuru marafiki zangu na ndugu zangu ambao nilibahatika kwenda nao shuleni. Waliweza kupata mimba wakiwa bado wanasoma na walifukuzwa shule. Na hii ilichangiwa kwamba hao mabinti hawakupata elimu ya afya ya uzazi, pia walishindwa kufanya ngono iliyo salama. Kwa hiyo hili jambo nilikuwa nikijiambia mimi mwenyewe kwamba siku moja itakuja niwe wakala wa kuwezesha upatikanaji wa huduma rafiki za afya za uzazi kwa vijana, maana sikupenda kuona mabinti wakiangamia katika hili janga la mimba za utotoni ambalo lilikuwa linawanyima fursa wenyewe kuwa na mchango wa kimaendeleo katika jamii. Tatizo kubwa ambalo nilipenda kulishughulikia ilikuwa ni ukosekanaji wa huduma rafiki za afya za uzazi kwa vijana. Kwenye jamii yangu ni mwiko binti mdogo kupata huduma za afya ya uzazi. Na inapokuja kugundulika kwamba amepata, kuna uwezekano mkubwa wa kupewa adhabu shuleni, nyumbani kwa wazazi wake, hata na baadhi ya marafiki zako waenda wakambagua. Pia elimu ya afya ya uzazi shuleni haitolewi. Lakini mbaya zaidi ni kwamba mabinti wanalazimishwa kupima mimba wakiwa shuleni, na inapokuja kugundulika kwamba ni wajawazito wanaachishwa masomo yao mara moja. Kwa hiyo hili swala nilipenda kuliongelea na kulishughulikia. Katika kulishughulikia hili swala, kwanza nilipenda kujua mikakati na ahadi mbalimbali ambazo ziliwekwa na viongozi wangu au watu wa maamuzi katika kuhakikisha kwamba kuna upatikanaji wa huduma bora rafiki za afya za uzazi kwa mabinti au wanawake.
kama zilivyoorodheshwa katika mkakati wa uzazi wa mpango wa 2020, yani FP 2020. Pia mbali na hapo, nilienda mbali zaidi na kuwezesha vijana kwa kuwaongezea uelewa na kuwapa ujuzi wa kuzichambua sera mbalimbali na namna ambavyo wanaweza kuwawajibisha viongozi wao au watu wa maamuzi kuhakikisha wanatekeleza na upatikanaji wa huduma za afya bora rafiki za afya za uzazi kwa vijana. Pia kwa kushirikiana na vijana wenzangu tuliweza kukusanya takwimu na tukazichambua ili tuweze kujua mianya iliyokuwepo ambayo ilikuwa inazuia upatikanaji wa huduma rafiki za afya za uzazi kwa vijana. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, tulibahatika kukaa kikao na watu wa maamuzi au viongozi, tukawaelezea swala kwa ujumla jinsi lilivyo na changamoto mbalimbali ambazo zinafanya upatikanaji wa huduma rafiki za afya ya uzazi kwa vijana zipatikane kwa wakati. Wale viongozi walishawishika, wakasema watatekeleza ahadi zao kama walivyokuwa wameziahidi katika ule mkakati wa Family Planning 2020. Mbali na hapo, kulingana na ahadi walizokuwa wamezitoa viongozi, tuliweza kuandaa mpango kazi. Hiyo mpango kazi ilikuwa inabidi kila kijana afanye ufuatiliaji kuhakikisha inatekelezwa na viongozi katika jamii husika. Hivyo mbali na kuandaa mipango kazi kwa kushirikiana na vijana, tuliweza kuandaa petition au maombi. Hizo petition ziliweza kutiliwa sahihi na vijana wengi kwenye jamii, ili ambazo zilikuwa zinalazimisha viongozi waweze kuipatia jamii au kuwapatia vijana huduma rafiki za afya za uzazi. Mbali na hapo, nilienda mbali na kuendelea kutoa uelewa kwa vijana kwenye vikundi mbalimbali za vijana ili waweze kulielewa mikutano ya kijamii kwa wingi, na walifanya hivyo, walihudhuria mikutano ya kijamii kwa wingi ambapo jamii nzima iliweza kuelewa umuhimu wa huduma rafiki za afya ya uzazi kwa vijana. Pia na zile petition au maombi ambayo tulikuwa tumeweka mwanzoni yaliweza kuwafikia watu wengi na yakapata support kutoka kwa watu wengi. Bali na hapo, hiyo mikutano ilihudhuriwa na watu mashuhuri na wenye ushawishi mkubwa kama viongozi wa dini na viongozi wa kimila. Hivyo mpango wetu uliweza kupata support kubwa au msaada mkubwa kutoka kwenye jamii na viongozi walishawishika. Tulifanikiwa kwa kuendeleza hizi kampeni zetu, tulifanikiwa kuwafikia viongozi na viongozi walishawishika kwa kushirikiana na viongozi wa huduma za afya. Waliweza kupanga vituo maalum ambavyo vitakuwa vinatoa huduma rafiki za afya za uzazi kwa vijana, na walitenga siku maalum ambazo zitakuwa zinatoa hizo huduma. Kwa kiasi kikubwa vijana sasa hivi wanapata hizo huduma za afya ya uzazi tofauti na awali ilivyokuwa, lakini bado tunafanya ufuatiliaji wa kuhakikisha kwamba watu wa huduma za afya wanapata mafunzo stahiki ambayo yatawezesha wao wenyewe kutoa huduma sahihi kwa vijana wanapokuwa wamewatembelea wakiwa wanahitaji hizo huduma za afya, huduma rafiki za afya ya uzazi. Ni kitu ambacho naambia vijana, naambia kwamba wakati ujao ni wakati wetu, na hakuna mtu ambaye atafaidika na wakati ujao kuliko sisi. Kwa hiyo sisi kama vijana tunapaswa kupaza sauti ili kuhakikisha kuna upatikanaji wa haki za kijinsia, usawa wa kijinsia, kwa maana hakuna watakaofaidika na upatikanaji wa usawa wa kijinsia kwenye jamii
tofauti na sisi, kwamba hili swala la usawa wa kijinsia sio swala la wanawake, ni swala la jamii nzima kuhusisha na wanaume. Ni wanaume ni kwamba tumejaliwa nguvu nyingi za kimaamuzi, nguvu nyingi kwenye jamii. Hivyo inabidi tutumie hizi nguvu tulizonazo ili kuhakikisha kwamba jamii inapata usawa wa kijinsia. Muda mrefu sana tumekuwa tukiishi katika huu mfumo dume ambao haujaleta matokeo chanya mpaka sasa hizi, mbali na kuzikandamiza haki za wanawake na kuwanyanyasa wanawake. Kwa hiyo inabidi tuondokane na huu mfumo, tuhakikishe tunatumia nguvu zetu kuhakikisha wanawake wanapata haki sawa ili tuwe na jamii endelevu.